wanyasira hapo. Hawataki watu warekodi. Wale wanyasira. Wameenda kuosha moto tena kule nyuma. Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2026, Mariam Sarungi kwa ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram ameweza kuibua mjadala mzito kutokana na kipande cha video kinachozidi kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Kile alichoweza kukiandika Mariam Sarungi ni kwamba siku 3 huko eneo la Rombo kuna jamaa aliyeweza kuuliwa, jambo ambalo limeweza kusababisha maandamano ya kudai haki kwa jamaa huyo, na ndipo ambapo kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii kinazidi kuashiria hali halisi iliyokuwa ikijiri huko Rombo. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kuelekea moja kwa moja kwa ukurasa rasmi wetu wa mtandao wa YouTube, uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, hatimaye Maria Sarungi, mwanaharakati wa taifa hili la Tanzania, ameweza kuibuka na ushahidi mzito kutokana na kiini na vurugu zilizoweza kushuhudiwa huko Rombo. Kama unavyozidi kutizama katika screen yako hivi sasa, ujumbe huo ndio ujumbe ambao Mariam Sarungi ameweza kuambatanisha na video ambayo niliweza kuitanguliza katika video hii. Ila mtazamaji wangu, mjadala mzito ni kutokana na jinsi ambavyo Tanzania wengi wameweza kupokea video hii. Amini usiamini, wengi wanadai ya kwamba haki kudaiwa kwa jamaa huyu aliyeweza kupigwa risasi na kuaga dunia ni jambo sahihi, kwani familia lazima iweze kupata haki kwa jamaa wao ambaye aliweza kupigwa risasi na kuaga dunia, na ambaye kabisa jamaa huyu hakuweza kuwa na makosa ya aina yoyote ile, na sote tunafahamu kwamba hata makosa, iwapo mtu atakuwa ameweza kuyafanya, hastahili adhabu ya kifo. Hivyo basi, mtazamaji wangu, mamilioni ya Tanzania hivi sasa wanazidi kusambaza taarifa hii kuhusiana na vurugu hizo ama maandamano hayo ambayo yameweza kulazimika kufungwa kwa barabara kutokana na wengi wa Tanzania kujitokeza ili kulilia haki ya jamaa huyo aliyeweza kupigwa risasi na kuaga dunia. Ila mtazamaji wangu, hivi sasa wachanganuzi wa mambo ya kisiasa wanazidi kuendelea kubaini na kuweka wazi kwamba uongozi wa CCM unakozidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania sio katika mwelekeo sahihi. Hii hapa ni dalili tosha ya kuonyesha jinsi gani ambavyo wengi wa Tanzania wameweza kuchoshwa na uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo visa vya aina hii vinazidi kuendelea kushuhudiwa kutokana na juzi kati maafisa wa polisi waliokuwa wakitaka kukamata jamaa. Wengi waliweza kuamini ya kwamba kitendo kile hakikuweza kustahili kuamua kumtetea jamaa yule, jambo ambalo liliweza kulazimu maafisa wa polisi kuondoka kwa haraka katika eneo la tukio kwa gari walilokuwa wakisafiria likiishia kupigwa mawe, kuonyesha jinsi gani ambavyo wengi wameweza kuchoshwa na tabia hizi zinazozidi kushuhudiwa mara kwa mara katika Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi, wachanganuzi wa mambo ya kisiasa wanazidi kuweka hadharani kwamba hivi sasa ndio muda mwafaka kwa uongozi ulioko madarakani, iwapo utaweza kujaribu kurekebisha pahali ambapo waliweza kukosea, kwani kwa uongozi ulioko madarakani, iwapo utaweza kunyamazia kimya masuala haya yanayozidi kuendelea kushuhudiwa, ambapo ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo Jamhuri ya Tanzania inavyozidi kufahamika, basi mtazamaji wangu, ni wazi uongozi ulioko madarakani bado haujaweza kukubalika kikamilifu kwa mikono ya Watanzania. Hivyo basi inazidi kuashiria na kuonyesha jinsi
ambavyo kutakuwa na mvutano mkubwa kati ya serikali ya CCM inayozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wenye nchi wa Jamhuri ya Tanzania ambao ni wananchi wa kawaida hivi sasa wanaozidi kulalamikia gharama kubwa ya maisha katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo halijawahi kutokea katika serikali yoyote ile ambayo imeweza kutangulia kuwa madarakani. Ila sote tunafahamu kwamba haya yote yanayozidi kukumba Jamhuri ya Tanzania hivi sasa ni mambo ambayo iwapo viongozi wakuu wa serikali ya CCM wataweza kuamua angalau kuweza kusikiliza yale yanayozidi kupendekezwa na idadi kubwa ya Watanzania, basi hakutakuwa na visa kama hivi tunavyozidi kuvishuhudia mbaya kabisa vinaendelea kuongezeka siku baada ya siku, kuonyesha jinsi gani ambavyo baadhi ya Watanzania wameweza kuchoka, jambo ambalo ni la kuvunja moyo kwa uongozi ulioko madarakani. Badala ya uongozi huo uweze kuwajibika na kupunguzia gharama ya maisha mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania, unazidi kulemaza kukua kwa uchumi na pia kusababishia mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania gharama kubwa ya maisha, jambo ambalo linazidi kuchukiza wengi na kusababisha hasira za aina hii ambazo zinazidi kujaribu kutuma ujumbe kwa uongozi ulioko madarakani. Na ndipo ambapo hivi sasa mjadala mzito katika mitandao ya kijamii, sote tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo kuna tetesi za maandamano ya Sabasaba, kwani katika maandamano haya ya Sabasaba kile kinachozidi kuwa chanzo cha maandamano haya ni kiongozi Mheshimiwa Polepole aliyeweza kukamatwa na kutoweka katika hali ya njia tatanishi aweze kupatikana, jambo ambalo mtazamaji wangu hivi sasa Watanzania wengi wameweza kukubaliana nalo. Na pia kuna kiongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea kuzuiwa na kushikililiwa gerezani ni jambo linalozidi kuvunja mioyo ya wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu binafsi pamoja na wafuasi wa chama Chadema katika Jamhuri ya Tanzania. Na hivi sasa hata baadhi ya raia waliokuwa wakikubali chama cha CCM hawapo tena kwa uaminifu na chama cha CCM kutokana na yale yote yaliyoweza kutokea katika maandamano ya amani ya vijana Gen Z. Hivi sasa kugeuka na hata kuamini chama Chadema na hata kuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu yale yote anayozidi kuyafanya. Na mtazamaji wangu, kwa hali ya kisiasa iliyoko hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania, hasira zinazozidi kuonyeshwa na mamilioni ya Watanzania, mtazamaji wangu, uongozi wa CCM kuungwa mkono na hawa wote wanaozidi kuonyesha hasira kwa uongozi huo ni nadra sana. Hivyo basi kiongozi ambaye anazidi kuendelea kuungwa mkono ni viongozi wa kuwa chama Chadema na viongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu. Na ndipo ambapo katika mikutano nyingi ambazo chama Chadema hivi karibuni wamekuwa wakifanya, tunazidi kushuhudia maelfu ya Watanzania wanazidi kujitokeza katika rally hiyo ikiwa ni dalili tosha kuonyesha jinsi gani ambavyo hivi sasa uaminifu kwa chama Chadema upo imara, tofauti kabisa na uaminifu kuwa katika chama cha CCM. Hili hapa kwa mara nyingine linazidi kurejelelea taswira kamili ya kisiasa iliyokuwa imeweza kuonwa mapema mwaka 2025, kipindi na wakati ambapo viongozi wakuu wa CCM walikuwa wakilazimika kulipa watu kuhudhuria rali zao ama kulipa watu mashuhuri kuhudhuria rali zao, na ndipo ambapo watu wataweza kwenda katika mikutano ya CCM. Hivi sasa mbaya kabisa, mamilioni ya Watanzania hawapo tayari kulipo kuhudhuria rali za CCM. Pia watu mashuhuri katika Jamhuri ya Tanzania hawapo tayari kutumika kisiasa kutokana na jinsi ambavyo mamilioni ya Watanzania waliweza kukataa watu hawa mashuhuri kutokana na kile kilichokumba vijana Gen Z mwaka 2025. Hivi sasa mtazamaji wangu, ni kweli siasa katika Jamhuri ya Tanzania ni siasa ambazo zimeweza kukubali chama Chadema kikamilifu na viongozi wakuu wa chama Chadema na kukataa viongozi wakuu wa CCM.
Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Umuhimu kabisa uweze kusubscribe na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.